wa Kenya. Kuna video mbili inasunguka kwa mtandao. Moja ni hili anasema nimepata ajali, imefanya familia yangu inalia. Lakini naomba pole kwa yule ana post kitu uchui. Kama unatafuta views ama viewers, tafuta kwa njia nzuri, sio kuniweka eti nimepata ajali na hiyo gari sijaona. Kitu mbili, hii video inasunguka kwa mtandao, nilikuwa selehe hapo karibu na Thika Road. Wakenya wamenihukumu, Wakenya wamenitusi, mafansi wangu wamekasirika, wengine wanasema mimi ni shetani sio kuokoka. Lakini kitu nataka ni ugundue Wakenya, hii video kabla uja comment, angalia the statement of the song. Song inasema umetoa hii uchinga ya kufanya fanya kitu ya upuzi wapi? Umesahau Mungu kwa msalaba. Umetoa hii uchinga ya kuangalia na kufanya vitu ya uchinga. Eh, inaimba kikisi, nile inaimba kikisi, ngai kwa usio wachingo ayoga kora. Wa, kesa Yesu akweta somo saraba ndoche kwa hivire. Wa, Yesu alikuja kwa hii dunia kwa wale watu walikuwa wapaya, wachawi, wesi, au kuja kwa wasuri peke yake. Ndiyo maana Yesu wakati alikuwa kwa hii dunia alikaa karibu na alikaa na waserati. Kwa nini? Waokoke wamjue Mungu. Uwezi kusema esi Embarambamba usiende kwa klabu ama usiende kwa mkutano kwa siasa, hiyo ni vitu ya dunia. Wote tuko kwa hii dunia na Mungu alituweka kwa hii dunia. Tumufanye tumufuate. Tukupale na kutii. Yeah? God bless Kenya. God bless.